Na mturejile taarifa yetu kuwa ambapo Rais Uhuru Kenyatta amesaini mswada wa nyongeza ya bajeti ya mwaka 2021-2022 kuwa sheria ambapo mgao wa zaidi ya shilingi bilioni 34 utatumiwa katika mpango wa serikali wa kudhibiti bei ya mafuta humu nchini. Wakenya wamekuwa wakihangaika kwa takriban wiki nzima sasa kutokana na uhaba wa mafuta, na hii inatokana na vuta ni kuvute baina ya serikali na waagizaji wa bidhaa hiyo. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka kutoka hapa mjini Eldoret amezungumza na wakazi wa hapa na kwingineko na kutuandalia taarifa ifuatayo. Baada ya vuta ni kuvute baina ya serikali na waagizaji wa mafuta waliotaka kufidiwa gharama ya kununua bidhaa hiyo kwa bei ghali, hatimaye kuna wingu la matumaini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada utakaosaidia kupunguza bei ya mafuta kwa kuwapa ruzuku waagizaji maarufu fuel levy. Vituo vingi vya kuuza mafuta nchini vimekuwa na uhaba wa bidhaa hiyo, hali ambayo imeathiri usafiri. I'm traveling to Nairobi. I'm supposed to attend the marking of KCSE at Moi Forces Academy. I've been here from 6:30 in the morning. Yeah, so it has really been an inconvenience. Yeah, because we've really been here for long. Yeah, the charges as at now is 1200 shillings from Eldoret to Nairobi. Abiria wengi mjini Eldoret walilazimika kuahirisha safari zao, huku wengine wakilalamikia kazi zao kutatizika kutokana na uhaba wa magari. Kama mimi personally, I had some duties to attend to. Ndio maana nilikuja hiyo mapema, ya kwamba saa 6 nikuwe nimefika nishughulikie wateja. Sasa nimepoteza biashara kwa sababu ya hiyo. Aidha, ukosefu wa bidhaa hii muhimu umeathiri sekta ya boda boda kando na ile ya kilimo. Naweza pata mtu kama mimi nimechukua pikipiki alone, in a way that nimekuwa hapa town, nimelala hapa, nimekesha hapa nikitafuta hii mafuta, na mafuta ipatikani, na hii pikipiki ni alone, na inatakana nilipie, napigiwa simu ninashindwa niwaambie namna gani, na mafuta ipatikani, sasa mimi ninashindwa tutasaidika namna gani. Bwana President, angalia Kenya yangu, hii ni Kenya ambaye akianguka na anguka pamoja na wewe bwana. Baadhi ya magari ya uchukuzi wa umma yameongeza nauli kutokana na uhaba wa bidhaa hii, huko Kenya wengi wakitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu. Kuna wenye tulikuja saa 12, tumelipa 900, bado gari haijafika, tunangoja tu. Kuna wenye wamekuja around saa 4 wakapata gari baadaye. Tunaenda same destination, wanalipa 1200, same company hapa North Rift. Sijui wenye watakuja baadaye watakuwa aje. Ilibidi kituo hiki cha mafuta kutafuta usaidizi wa maafisa wa usalama ili kudhibiti msongamano wa wateja waliokuwa kitafuta bidhaa hiyo adimu. Baadhi ya vituo viliweka matangazo ya kiwango cha shilingi 1000 pekee ya mafuta kwa kila mnunuzi. Gabriel Kudaka, NTV.